Chiquita. Siomba sasa. Afu umeanza kuzungua hiyo. Tunaenda kwako. Kondo umekumbuka? Sisi tumeshafika ghetto tayari naanza kuzungua naleta habari ya kondo mnakwaje. Yaani mimi bila kondo mimi kwako siji. Wow. Tunajua kwamba kondo zinauzwa. Sasa mimi sina hela hapa nitapata wapi? Eh basi kama una hela basi na mimi ndio hivyo siji. Sasa unasikia? Hebu nisubiri hapa nakuja sasa. Na timba sasa tu. Aya poa, talikuta papa. Usije kaondoka basi, usio usiondoke. Aya. Sasa siwezi kutumia hii jero kiboya boya. Zanato anatoa kondomu za bure afu nianze kutumia hela ya nini? Moja niende zanato.